Tukiwa katika sehemu ya 8 ya mfululizo wa somo letu la HTML5 hapa Swahili Computer Learning Center. Katika video hii tutakwenda kuangalia kwa ufupi kabisa namna ya kuweka video au kuweka content kutoka kwenye website nyingine katika website yako kwa kutumia iframe. Njia hii ya kutumia iframe si njia ambayo inashauriwa mara kwa mara, kwa sababu itasababisha website yako iwe slow kidogo, lakini ni njia ambayo inasaidia sana kuweza kuchukua video kwa mfano kutoka kwenye YouTube au kutoka kwenye source nyingine. Sasa ili kuweza kuweka video tutakuja kwenye Sublime Text na tutaweza kuandika syntax yetu ambayo ni iframe tag, ambapo kama unavyoweza kuona syntax yake jinsi ilivyo ni kwamba iframe, then baada ya hapo kuna hii neno source, ambapo hapa ndipo ambapo tutaweka hiyo link ambayo sasa video yetu tutaweza kuaccess kutoka kwenye source husika. Na kwa video hii nitatumia video hii hapa kama unavyoweza kuona hapa. Hii ni video ambayo ipo YouTube, ni moja katika masomo ambayo tulikuandaa hapo mwanzoni hapa Swahili Computer Learning Center, na ili kuweza kupata sasa link kwa ajili ya hii video hapa, nitakuja hii sehemu ambayo imeandikwa share hapa, nita click hii sehemu ambayo imeandikwa share, na baada ya hapo kama unavyoweza kuona hapa kuna hii alama hapa ya greater than, less than, kubwa kuliko, ndogo kuliko, hapo chini yake imeandikwa embedded au embed. Basi hapo tutakuja na tutaweza kukuta kuna hii link hapa ambayo imeandikwa. Katika hii link pia vile vile unaweza kuweka vitu mbalimbali kama vile kuweka starting time, kwamba unataka hii video tutakapoweka kwenye website yetu ianzie muda gani, lakini pia vile vile show player control na vitu kama hivyo. Hii vitu ambavyo unaweza kuviseti hapa. Kwa hiyo kwa video hii tuta copy hii link hapa, copy hii link kama ilivyo iframe link copy, na baada ya hapo paste kama ilivyo hii link hapa. Kama unavyoweza kuona hapa kuna vitu vichache vimeweza kuongezeka. Kwa mfano hapa iframe kuna width ambayo ni hiyo, ambayo hii ni upana, na height 315, lakini baada ya hapo kuna source ambayo ndio link hasa ya hii video. Baada hapo pia kuna hizi attribute nyingine ambazo zimeweza kuongezwa hapa nadhani tutaweza kuzungumzia katika video zinazofuata. Hivyo baada ya kupaste hii link hapa nita save hii project, na baada hapo nita open in a browser. Hivyo kama unavyoweza kuona hii ni video yetu ambayo ni video ambayo tumeitoa kwenye YouTube na nimeiweka katika hii website ambayo tunajaribu kuitengeneza hapa, au tumejaribu kuitengeneza hapa. Na kama unavyoweza kuona hii video nitakapoiplay hapa itaweza kuplay kama vile ilivyo katika YouTube. Na pia vile vile kama tulivyoona katika image katika somo lililopita, ambapo unaweza ukaongeza height pamoja na width ya content yako ya picha au ya video yako, ambapo kwa hapa nitajaribu kuongeza hii upana na urefu wa hii video, ili tuweze kuona ni kwa namna gani mabadiliko hayo yanaweza kufanyika. Hivyo nita refresh hapa, na kama unavyoweza kuona ya kwamba baada ya kuweza kubadilisha urefu na upana, basi hata video yangu hapa nayo pia muonekano wake utaweza kubadilika kama inavyoweza kuonekana hapa. Na baada ya kuona namna ya kuweka website katika namna ya kutumia iframe haishi kwenye videos peke yake. Iframe matumizi yake yanakwenda mbali, hata unapotaka kuweka content nyingine labda kutoka kwenye website nyingine pia unaweza kufanya kutumia iframe. Hivyo nitajaribu kuweza kuweka website moja hapa kwenye hii iframe. Hivyo katika kuweka content ya website au website
katika part ya website au website fulani kuweza kuonekana katika hii website yetu, basi moja kwa moja tutakachokifanya katika hii sehemu ya source, hapa ndipo ambapo tutaweza kupaste link ya hiyo website, ambapo kwa hapa nitachukua link ya pixels.com na nitaipaste hapa, unavyoweza kuona https pixels.com, na baada ya hapo nita save, na baada ya hapo nita open in browser. Kama unavyoweza kuona hapa, hii website ya pixels.com inaweza kuonekana hapa katika hii website yangu. Hapa nitajaribu kuongeza vitu kidogo kama height, width and height, width ambapo width niseme labda ni 60, na baada ya hapo nitaongeza attribute nyingine ya height ambayo hii nayo tuipe labda 80, na baada ya hapo nita save, nita open tena in browser. Hivyo shape ya hii website itakapokuwa inaonekana hapa itategemeana na urefu na upana utakavyoweza kuweka hapa katika hii kodi yako ya iframe. Hivyo hii ni kwa ufupi kabisa kuhusiana na namna ya kutumia iframe katika HTML. Tukutane katika video inayofuata ambapo tutaweza kujifunza mambo mengine mengi kuhusiana na HTML hapa Swahili Computer Learning Center.